It is time to decide now. Ni wakati wa kuamua. God commanded, niambie wa mama, niambie moyo wangu, niambie vijana walio hapa, and megojea uamuzi wako for a long, long time. Ni wakati umefika uamue. Uamue sasa. Amenena, unajua yeye hufanya nini, unajua yeye hupigania watu, unajua yeye ana unajua yeye vile anaweza fanya. Sasa anasema nao usikawie, amua na Mungu akuone umeamua, kwa maana Mungu atakupa msimamo, Mungu atasimama na wewe katika the commitment. It's time to decide now. Now katika Biblia tunaona mara nyingi katika neno hili la Mungu anayeishi kitu kinaitwa uamuzi. Uamuzi. Na uamuzi unategemea level ile uko. Kama uko chini kiroho, waweza amua uamuzi ambao Bwana hatakubali. Au uamuzi ambao hauna msingi mbele za Mungu. Na ni vyema sana the decision you make uwe upande wa Mungu na uwe ndani yake na umuone Mungu. Haya, decision. Kuna mambo machache Bwana aliniambia angetaka watu wake waamue. Wakati wowote mtu anaamua jambo, watakiwa uamue to be delivered from an impediment. Kukobolewa kutoka kwa kitu kimekaa miaka na miaka. Tabia imekaa miaka na miaka. Mulima umekaa mbele yako all the years. Umegojea, umegojea, but God is saying, hallelujah, mamlaka amekupa, damu ya Yesu umepewa, jina la Yesu umepewa, unabii umepewa, mamlaka tuko nao. God is waiting for you to decide. To God be the glory. To God be the glory. Nimeamua tabia fulani ambao nimezoea, I must get out. And that's why, friends, for instance, ukiangalia mtu kama Paulo, kuna wakati anatoa ushuhuda wake katika First Corinthians chapter 13. Anasema hivi, chapter 13. Enda hapo, Akorintho wa kwanza, sura ya 13, aya 11, inasema, nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga. Nilifahamu kama mtoto mchanga. Nilifikiri kama mtoto mchanga. Those are three tabia tatu za utoto. Paulo anaongea juu yake. Ya kwanza anasema, nilisema, kusema, I spoke as a child. Ya pili anasema, anasema hivi, nilifahamu kama mtoto, I understood as a child. Ya tatu anasema hivi, ya tatu, katika hiyo aya 11, nilifikiri kama mtoto. There are three issues. I spoke, I understood, and I thought as a child. And then he says something. But when I became a man, I put away. Hasemi, ni mtu alikuja akaroha mambo. Anasema, I personally was responsible of putting away these things. Anasema, when I became grown up, nilipoelewa Mungu ananilea, nilipoelewa sasa ninakomaa, nilipoelewa mahali Mungu ananipeleka, nilipoelewa Mungu ameniita niwe nani, nilipoelewa majukumu ya mama, majukumu ya mzee, majukumu ya mtumishi, majukumu ya safari ya kwenda mbinguni, nilipoelewa, nilipo
kukoma, I put away. Let me say something. Bible inasema nilibatilisha. Personally, I took responsibility of putting away. Putting away. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati umefika tuone changes. Let hata wale wameolewa tuone changes. Tell your wife, I put away. There is a childish thing I knew. Na nikawa na jukumu mimi mwenyewe la kuvua hiyo tabia. Hallelujah. Unajua, it's so bad. Munakaa na mtu. Mulipokuwa miaka 30, mungebishania mkate. Mukiwa na miaka 50, munabishania madasi. Madadi madhoko. Mukifika miaka 60, munabishania mutura. You know, namusinaganye, watu ni kuvaa wanavaa nguo mchana. Watu wengine ukienda bahari wanakaa mlango kifungwa. Wako na utoto mwingi sana, wezi amini. Wana mwingi. Wamama wengine ukienda jikoni wakati anapika peke yake. Hawana tabia. Unakuta. Vya anafanya hapo. Hajali sana. But I want to make something, make a decision. Kama hutaamua, kuna mambo haitabadilika. Actually ni mimi, ni wewe. Ni wewe. Na kwa sababu tunakaa maisha shosho, let it be known, hata watoto wako washuhudie, na kutoka last year, dadi alibadilika. Na kutoka mwanzo wa mwaka huu, kwetu kulibadilika. Inaonekana baba na mama kuna uamuzi walifanya. Hallelujah. Uamuzi pia hufanya mtu aite mtu mwingine wa karibu ambao haezi epuka. Hasa mtu mmefugwa nira naye. Awe mume, awe mke, au watoto, au watu wa family. Sometimes you need to call people. Useme na waita kwangu. Labda wewe ni mzee, wewe ni firstborn. Baba deni za waite. Au wewe mwai. Useme nimewaita. Kwa maana, hallelujah. I would like this family to put away something. Hallelujah. You know, some things are funny. You know, the other day, my father-in-law, niona ni mgonjwa, akasema, hatsema niitiwe na Joseph wazee wakizeeka wanaamuru niitiwe baba nataka wagapi othe mero sagana waitwe natakaje nitaongea siku hiyo. Sasa tukaenda sasa bikana sasa mimi ni shemeji. Sasa tulipoenda wasema mumekula nikaona mainua kidole hivi na wakati wangu wa kuongea. Na nikaona kuna kitu hajawaifanya. Katika brother zake zote, wengine wote wamekufa. The last one, sister, aliaga. Akasema, katika nyumba yetu, tulizaliwa tukiwa fulani, na fulani, na fulani, na mimi diyo nimebaki. Na kama mimi nimebaki, diyo nimebaki na sauti sasa. Na aliyoke. Na ame ni come back. Haa. Nikazabu saokea. Nikuapa. Na kuna mambo alisema. Akasema kwa maana ninazeeka. Na inaona mwili wangu una afya. Kuna mambo matatu mane. Ambao lazima hata nikuwa kwa kaburi. Kwa hii family kufa kabisa. Sitaki kuyasikia. Haa. Walionywa. Sitaki kusikia kwa hii nyumba. Kuna mtu anateseka wengine wakiwa na mali. Na akasema na hiyo ni sheria. Na akasema hiyo ni sheria, hiyo sibadilishi. Na akasema hakuna mwingine amebaki, mimi ndio nimebaki, wengine walikufa. Zilikuwa chache tu. Nami kasema ndio mzee. Paka nikachukua sadaka apewe.
Nami nikabarikisha. Unajua sasa wazee wanaguza hivi hivi, lazima utoe mkate hapo. Sema na ngati mo. Weke mwana kiaga. Family zikiachwa bila kuwa na mtu ambaye ni decision maker, na kuambia laana inaweza ingia very easily. Wewe ruka ruka hapa tu, but sometime mtu huomba unajijaza. Unasema tarehe fulani watu wote wakuja kwa, kuna amri, kuna kitu kinaitwa, but when I became a man I put away childish things. Na mtu hezi kuwa umeput away childish things ukiwa a leader of family bila kuabukiza watu waelewe. Unajua kama utaki utoto lazima wambia gine utaki. Wambie sitaki, na kwa maana sitaki, na mimi ni kiongozi wa family, na mimi kama sasa kwetu baba aliaga, mama aliaga, ai, what I tell you friends, kuna mambo lazima tuongee na niongee na niseme, kuna mambo ili. Unajua wakati tulizika mama, niliita wale, sio mama kutoka pale kuja, nikaongea kitu ambao walichanganyikiwa. Nikasema ule baba na mama mlikuwa mnakuja kuona hapa hawako wameenda. Kwa hivyo hakuna kuja kuona mtu hapa. Mkija mnakuja kuona nini hapa? Sasa kumebadilika. Kila mtu sasa si umeoa uko na watoto, uko na wajukuu kwako. Kwako sasa uanze kuwa kiono wewe. Na wewe ndio nakuwa kweli na mudhuri na shiana toka kuonwa. Mkomae. Na nikasema hii shaba nimegawa. Na siku hiyo nilijifoka ule upako. Nimegawa hii shaba mara mbili. Kutoka pale kwenda chini ni kwa brother yangu ule wa Nabatu. Hii nyumba ni ule mdogo. Na muamini hivyo na hiyo imeisha. Na nikaombea wakaenda. Hatungetoka hapa bila mtu kuele. Lazima wajue kumebadilika bwana. Lazima kuwe na wakati people should know there's something we have put away. That kuna kitu tumeacha. Na familia zilichokaa, zikaachwa tu zikakosa leader. Kuna mambo mulianza naye. Wakati huyu mke ulimuoa, kuna mambo mlikuwa naye. Na kwa maana hakuna wakati ulisema, but when I became a man, I put away childish. Lazima ifike pahali mke wako ajue. Unajua tukioa tunakoka vijana wadogo wadogo. Mbaju, nukwali ikano wa iganaka. Kwa echi. Najua ulikuwa mrefu tu hivi lakini ulikuwa na utoto. Si ndio? Si hiyo jamaa unajua vile alikuwa. Lazima tukikakaa, sometime atosiongea kwa nyumba, ita mama mwede pali mketi. Umabie, there are two things we have to put away. Na nimekuita tuongee tukubaliane. Sometimes unamwambia the way we sleep in the evening. Ujio kuna watu wanarara kienye jingine. Unakuta mwenye ameshiba kwanza. Yumasiki ukingia jioni esifade. Udi mzee amekaa miguu kwa kiti pale. Amelala na ngoja mama muamushe. Unadi mwingine amelala. Have you ever noticed something? Ukianza evening service kwa nyumba, one thing you notice. Utaona kama hujaomba, watu wamekatalia kwa viti. Wasema, "Hamwezi kula, hatuwezi enda, hatujaomba." There's an order. Kama kwenu watu wanalala wakati mtu analala wakati wake, huu wakati wake, wakati wake, mwenye taamuka bere, anamalizia wengine nyama, ikiudwa, fika pahali useme, sasa, there's something to put away this year. Ili, miaka ijao, usiwe na watu wamekoma katika utoto fulani. Diunu kuna wakati, hautakuwa na nguvu ya kusema. Kuna wakati hautakuwa na nguvu ya kusema. Utasema uchekelewe hata na wajukuu. Sema, nakukaa leo anateta. Na saa hiyo umeongea mpaka unamwaga machozi. Mushiki. Hujaona mzee ako na miaka ite. Anajaribu kukohoa.
hazikiki. Kwa maana ule muda angesema, we are putting away this, we are putting away this, we are putting away this, hakuongea. Sasa, na kama hukuongea, hayo mambo ya utoto ambao ni balance brought forward, yakishikana kama matano. For instance, unakuta kuna kijana angebadilika. Mke wako kuna mahali angebadilika. Mume wako kuna mahali angebadilika. Wale brother zako mumezaliwa nao na wewe ndiye mkubwa kwa hecha sisi wengine akina Kamotho, kuna mahali ungewabadilisha. Lakini mulika mpaka nguvu ikaisha. Nao wakakoma katika ushetani. Wakakoma huyu. Hello, praise God. You know, the other day tulikuwa tunaongea na bishop, akambia bishop have a big problem. Kuna bishop wao, sisi tukiwa vijana, alikuwa na shida kubwa na wanawake. Ni ule bishop huwezi achia mtoto wa Sunday school kama msichana. Kuna watu wengine bishop fulani ni bishop wa shetani nafikiri. Hakuna charity. Nikimwona amekaa hapo, lazima nikuchunge. Ana roho fulani na akiongea na wewe utasikia tu kumzidikisha. Kama una discernment. It's an issue. But now, one of them is a bishop, we are struggling. Kwa nini? Uu mzee ako na miaka 80 years. Mzee kabisa. Lakini analala kwake siku tatu kwa wiki. Siku ine ako hoteli na wanawake. Babu baya. Kuna watu natakiwa muongee mape. Waambie there are things to be put away. Nipo fanyika overseer, I know of a pastor. Unajua saa zingine kuwa wewe si kiongozi, huwezi kohoa sana. Huwezi ongea sana. Lakini kuna mtu nilijua huyu. Aliposikia bishop katibu ndio overseer, aisa mama. Mumechagua nani? Bishop Atimo. Huyo yeye. Mbacho ni yako nina. Wata ni malisa. Na ni kweli. Hatuko na vita, lakini lazima akaenda. Unajua kuna standard. Kuna standard yenyewe. Kunae. Kwamba. Haya. There are things you put away. Nae hakuacha. Lazima aende. Na asipoenda, Mungu amuondoe. Hallelujah. Ninaomba kwamba wapendwa, Mungu amenituma. Make a decision now. Make a decision. Paul say, I understood, I spoke as a child, I understood as a child, I thought as a child, but when I became a man, niliamua one by one to put away jia ya kuongea, to put away the way nafikilia, to put away the way nafahamu, and life becomes better. Hallelujah. Hallelujah. Na kuna mambo ambao hufanyika hivi. There's what we call progressive sanctification. Au utakaso unaoendelea. Hebu sikiza. Siku hili uliokoka, uliokoka usherati na wizi. But let me tell you, kama unakaribia Mungu daily, mtu huokoka mara nyingi sana. Ulipookoka, hello? Wizi ndio ulikuwa dhambi na usharati. Ukikaribia Yesu kidogo unakuta kuchelewa na ibada ni dhambi. Katika ile station ya kwanza kuchelewa na ibada sio issue. Lakini dhambi ya utukufu wa sasa, kuchelewa na ibada ni dhambi. Kutakuja fellowship ya Monday ni dhambi. Umefika level ambao kile kinaitwa dhambi katika utukufu leo ndani yake ni chadani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. To God be the glory. Ukienda kidogo sadaka. Do you know pastor mimi kuna sadaka siwezi toa. Ata kwenda taja sadaka na kuja na mfuko haya. Kaimodio kwenda kamode. Mimi kwa sasa siwezi toa pasta. Hiyo ni ukweli. Na siku jivuna ni kuheshimu Mungu wangu. As long as ninatembea,
I always have a special offering somewhere. Niitwe bishop, nimpe Mungu siku 200, 500 haiwezekani, hata kama ni katikati ya wiki. Hello, praise God. Yes, lazima uamue. Kuna mahali nilifika, haya sikiza sasa. Kwako kutoa 200 mia urushie Mungu si issue. Lakini at my level of anointing, kuna sadaka nikijaribu kutoa, nasikia kama kufa. Hello, praise God. That day was somewhere, and I had money in one pocket. I removed all the money. Nipo ziangalia. No, I was so happy this money can honor my God. Nikatoa yote. Hello, praise God. Nikaona watu vile wamefurahia. Bwana kaniambia, bless these people with Koinonia Fellowship. Vile tu umehubia wakajazwa, bless them kwa jia bao watakula chakula na moyo wa upako na revival. And I said, God, what do I do? Nikaambia, pastor, allow me to give a sacrifice. It was not offering because it was all a lot of money. I want to give a sacrifice. Please, kuwe na koinonia. Koinonia ni ushirika sasa wa watu kukura pamoja katika nyumba ya Bwana wakisifu Bwana. When I did that, I felt so good. And God spoke to me, akabia, because you have obeyed me, there's a lot of money umekuwa kiomba. Kuna mamilioni ya pesa umeniomba all the years. I'm making way for you. Hallelujah. Hallelujah. Sasa, unajua, the more you go deeper, the more things change. To God be the glory. Hallelujah. Watu kama sisi fungu la kumi ata dururu. You know what we do? Sometimes what I do personally, I aim at giving 20%. At least to cover some areas ambazo naweza kuwa nimesahau. Najua hii wiki Mungu amenipa 50,000. But I want to give 10,000 kama tithe. Kwa maana fungu la kumi is so deep. Kwa maana kuna mahali Mungu alinipatia mayai kumi. Siku kubuki. Kuna mahali labda nilikata hewa. Sijui nini. No tithe involves ata masaa. Do you know per day? Masaa mawiri na dakika 40. You are supposed to be in the church. Tithe ya masaa. If you spend the whole day kazini, alafu na hudu wajiwekereo na kula ugali, hujatoa tithe of time. Na musicheze, those things are real. Kwa wale watu ambao they fear God. Wewe ambao hukuenda bali baada ya kuokoka, dhambi kwako tu ni wizi na usharati. Sisi tulio songa dani kidogo, tulianza kuhisi, ukichelewa na ibada, unasikia kama kufa. Ukikosa fellowship, huwezi pata usingizi. Kuna wakati moja nilichoka mapeno, nikawa na kazi nyingi. Nikafikiri wakati wa kesha, kwa sababu nimeingia usiku saa 6. Na nimetoka sijui wapi. Nilale tu, unajua sikulala. Sikulala, nimechoka. Bwana niambia kuna mahali umefika kulingana na sheria ya mafuta niyo kumwagia, you can't be in bed when the church is praying. Katika level hiyo kwangu, kulala wakati kanisa naomba is sin. Kwako is another issue. One time tulitoka mazishi Bele, and I was driving, nibaba vyombo na gari, I was fasting. Pastor Elizabeth knew nilikuwa na long time fasting, and we did a lot of work to kazika na tulichoka. Mi ndio nilihubiri ka drive gari. Kufika hapa nikamwambia Pastor Elizabeth, I feel I need 4 hours bila kuongea na mtu. I want to be on my knees. Nina kiu ya Mungu. Naenda kesha wapi? Jiro. Akaniambia bishop, hiyo neema mimi sina, wenda. Hello, praise God. Are you moving towards glory?
whereby kila hatua unapiga unapata wokovu wa level hiyo. Kuna hatua utafika wapendwa, hata yale masomo naomba inakuwa ukiingia kwa magoti. Unajua kuna brother moja iniambia, Bishop, you know something? Yes. Mungu hawezi niachilia. I never recover. You know why? Kwa nini brother? Because of my mother. How? Akabia, Bishop, do you know my mother? Akipiga magoti hapa, hata kama ni saa tatu, usimungoje less than 3 hours. My mother minimum time anaomba ni 3 hours. Mom prays even for 6 hours, Bishop. Hello, praise God. And the boy said, Bishop, I know my mother covers my life in prayer. Hallelujah. Kuna mahali utafika, upate sheria kama za Zakaria, alipokuwa anatokewa na Angel Gabriel. Wakati alikuwa amesimama holy place. Hapo mtu alikuwa anawekwa kaba hapa. Because sheria ya madhabahu ilikuwa either uishi au kufia hapo. Na hapo ndio Zakaria aliambiwa maombi yako yamejibiwa. Mama atazaa. Akasema woi, tukiwa wazee. Alishahau mahali amefika. Demand ya wokovu hapo is so high kwamba ahadi za Mungu hapo ni ndio na amen. You don't ask question in the holy place. In the holy place you bow. And he dared ask Angel Gabriel. How? Akaambiwa. You know how he was answered? Angel said, ninasimama hapa kwa niamba ya Jehovah. Na wewe utakuwa bubu. Usiongee paka mtoto azaliwe. Do you know Mariamu hakuulizwa aliposema itakuwaje? Mariamu hakuwa amefika kiwango hiko. He was just a small girl, innocent girl, na alipata siji huku akifagia. That's why. How far, how deep have you gone towards the glory? Dio sasa mambo ambao you need to put away. Na hatufanani wapendwa. Mimi kikile nishangasa hatufanani. Weze na nadugu. Ukute ameongea. Nashidwa kai. Kawa atana iwodu. Wewe ukiongea hata hiyo. Wacha. Hata wewe hata kusikiza kiongea. Unaumia. Kwake. Hata anatafutia mambo mengine aongeze. No, kumpa hii mic. Mutaiba hii mosa, hii mkubwa sana. Sema, kwa shai mata ni wadheru. Na wadheru watoi. Hata hawa dada, the people wanao ongea nao kwa simu. They are the people ambao watakiwa akiongea, watakua kumudivert. Topic will divert. Umusababishe, wee, upige hiyo masikio yake na unabii na maneno ya kuokoka. Ameongea, hey, nyorake iguro. Dada, hiyo maneno siwezi sasa. Tutaonana tuongee. Sababu nasikia, level yako ya kuokoka, huruhusiwi hata kusikiza hiyo. Kwake akiongea, hasikii anything. Naomba, make a decision ya mahali umefikishwa na roho wa Bwana. Hallelujah. Na kama utaishi a whole year, another year, bila, na hapo, na niwaonya, na ninajionya. Kama kuna mambo hutaamua kuputa wi, kwa sababu kuna utukufu unatokea mpya. Utakapozeeka, utakomaa katika levels ambazo ni mbaya. Utakomaa katika levels ambazo ni mbaya. Jambo lingine ni kwamba, oh, time imeisha. Now, kitu kingine ambacho hutokea when you make decision. Decision inazaa musimamo na inazaa a pattern of life. A pattern. Tangu ni amue, kuna mpangilio na utaratibu wa maisha ulitokea. I produced a pattern of life. Sikuizi sikai kama mtu amechanganyikiwa. Uamuzi uliamuru hali, ukaamuru masaa na ukaamuru resources. Nilipoamua mwaka huu nitajenga ili nimalize. Uamuzi ule ulizaa a pattern of life.
na ukazaa pattern vile hata pesa itatumika na ukaniamuru dio ule mradi umalizike nitakuwa nikiamuka hivi nitakuwa nikihesabu pesa hivi nitakuwa nikipanga hivi the decision produces a standard and a pattern of life. Jabrinkine, a decision before God. Hallelujah. Mara nyingi is a response to the holiness of God. A response to the holiness of God. Ni hatua unaochukua kwa maana uso wako umeona utukufu wa Mungu. Hallelujah. I am so happy katika nyumba ya Yesu. I'm so happy katika hii huduma. Niliposhuhudia vijana wa mama wazee mtu akichukua hatua mpya kwa sababu ya utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu. Hebu angalia kitabu cha Isaya. Isaya 6. Isaya chapter 6. Isaya sura ya 6. Now, there is this man anaitwa Isaya chapter 6 inasema hivi. Mwaka ule katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Haya, angalia verse 4. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliye lia nayo nyumba ikajaa moshi. Angalia verse 5. Ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea na kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Mimi ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu na macho yangu yamemuona Bwana wa majeshi. Kisha moja wa masherafi wale akaruka akanikaribia naye alikuwa na kala moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaniguza kinywa changu na kaa hilo akaniambia, tazama hili limekuguza midomo yako na uovu wako umeondolewa, dhambi zako zimefunikwa. Now listen carefully. This is a man ambaye Mungu ameona vyema amfunulie. Expose this man to the glory. Expose this man to the glory. Ameona utukufu wa Mungu. And then he said, now I need to make a decision in relation with the glory that I've seen. I need to make a decision in relation kwa kiti cha enzi ambacho nimeona. Kuna decision, kuna uamuzi mtu ufanya kwa sababu utukufu wa Mungu, utakatifu wa Mungu, sura ya Mungu iliyokutokea katika ibada, katika maombi, katika ndoto, katika ushirika haitaruhusu ukae hivyo tena. You must make a decision in relation to the glory that you have seen. Hallelujah. Na jambo lingine ambao hutokea wakati mtu, you must make a decision, ni kitu ambao tulifundisha another time, inaitwa strategic thinking. Kuna kitu hustua mtu mpaka unaanza kuwa na akili ambayo haina mchezo. Kuna mambo hutokea mpaka unasema from today staki
kuwa na ulegevu. I must think well. Kuna maeneo, mtu akiwa mlegevu, kuna maeneo na ingia, unaona na sasa. Vile nimekuwa nikiongea na vile nimekuwa nikiishi, ninaona hatari. Nimeamua kufikiria. Nimeamua kuwa na akili inaofikiria. Vile kazini kunaenda, I need to engage strategic thinking. Hallelujah! Hallelujah! Strategic thinking ni mawazo ambao husababisha mtu lazima ubadilike. Kwa maana strategic thinking ina maswali mane. Swali la kwanza linauliza, niko wapi sasa? Where am I now? Dio maswali hufanya mtu astuke. Sometime where you are now, itabidi uangalie kitambulisho. Niwaambie mtu wetu uangalie. Kwa hiyo tutastuka leo. Uone miaka imeenda ni vile tu. Nywele yako hapa haitoki kama yetu. Baba Jimmy, where are you now? Wakakija. Hey, tukianza serious strategic thinking. Dio mtu ustukia. Unagudua kama sasa wale mafanya kazi, kama ingekuwa ni serikali ya wakati wa Kenyatta. Watu walikuwa na litana miaka 55. Uko na miaka 58 and you think you are young. Ukienda nyuma kidogo wakati ya Kenya ilikuwa na pesa. Unagudua already kulingana na serikali wakati huo, watakuwa kuwa meritaya miaka mitatu. Na si litaya mfano ni riu. Unaambiwa na Kenya Railway, unaambiwa na TSC, go home. Siku hizi, wale mmeajiriwa na serikali, know what they are doing now. Hasa TSC, mapema unaanza kwa payslip kuambiwa, and your retirement date inabaki miaka tatu. Ini salary slip, mshahara, kanaandiko hapo. Now you are remaining with 20 days. You are remaining with one day, tomorrow, don't report. TSC, wako na hiyo. Sijui kama kwingine wako na hiyo. Wako wako naandikia. Wako nalitea kwako. Sijui kama pasa kama naandikiwa nyinyi kwa payslip. Umebakisha miaka ngapi ulitaya. Hey, uliandikiwa kaka. Hey. Siku hizi serikali inakuandikia. Hata kanisani katiba bo. Inu tuna katiba mpya. Aba iliingia. Inasema hivi. Lazima pastor atakuwa kiadikiwa. Because wasema at the age of 65, pastor retire. Hii kazi ya kuitwa parish minister, bishop, kuitwa sijui chairman, kuna. Niachwe tu labda na kipawa. Kukemea mapepo, kubariki watu. Kama ile ya Twimising. Twimising kama retire, sasa ni kufundisha watu. Sikiza. Mutu wa miaka 65, miaka 70. Hakuna kitu kipya unaambia watu. Hata wewe mwenyewe ukijipima. Kuna material una inatakiwa sasa. Kuna kitu kinatakiwa sasa. Who? Unless ubariki watu. Those people who are wise, you bless. You raise people. You bless them. Sasa unakuta makasa mengine kama yetu. Mutu kama ingine, pastor, ameritaya kwa serikali. Sasa ni pastor wetu. Kwa serikali ameritaya. Amekuja kuhubiri akiwa ameritaya. Watu wengine sasa hivi wanakuwa. Miaka inapotelea kwa Ministry of Works. Ministry of Works ikikukataa, unakumbuka mwito. Sasa jamaa amekuja. Sasa youth wanataka openea. Akiamua openea inamstua. Ambe guchini. Wacheni haraka yoye. Akiwabua kesha, pastor, tuwe kesha, at least kesha kama tano kwa mwaka. Gojeni. Sasa, kuna moja nimeambia utaenda. Kwa sasa, nikamwambia hakuna makati. Hata nimemwachia kanisa yake moja tu. Moja tu, kwa maana, watu wanakaa ahoi ya hawajabatizwa. Siku ya ubatizo, hewa ikiwa baya. Asema, uliandiri adhoka. Sasa wale wachungaji wachanga. Wanaambia bishop tuna shida. Mwenye ulituachia atuangalie na diye parish minister wetu tumeahirisha ubatizo mara sita kwa mwaka.
kwa sababu ya he. Anasema pigieni hao waambie hewa si mzuri leo. Kuna mwingine naye alikatalia kwa kazi. Wale vijana wako na makanisa branches moja, within 2 months anahubiria watu 200. Anaambia ingia kwa maji. Na yeye kwa maana ni mfupi, maji nafika wapi? Watu 200. Nikupigia simu bade. Uko wapi brother? Niko kwa blanketi. Nini baya? Bishop, hii vijana wako watanimalisha. Kwa nini? Nilileta watu 250 jana nibatize. Maji kufika na ni mfupi. Naliguka. Hello. Bwana asifiwe. Tuangalie vitambulisho tuone. Utastuka. Ukianza strategic thinking mizilika, hutaale usiku. Utagudua waza maswali mane, niko wapi? And then swali la pili ndio patia mtu homework. Kulingana na vile kunatakiwa kukaa, natakiwa kuwa nimefika wapi? Where am I supposed to be? No usijidanganye, no usifunike ukweli. Watu hutumia neema vibaya. Hata haijalishi ni kwa neema. Ni kwa neema. Watoto hakusoma ni kwa neema. Hakuna neema aina hiyo. Neema, tuliokolewa kwa neema, lakini kuishi tunaishi kwa imani. By grace you are saved. By living is faith. Faith must work. Haya. Swali la pili ni nini? Where am I supposed to be? Swali la tatu. Hello, praise God. How do I get there? How do I get? How? Sasa kama nimegudua vile miaka ilivyo. Kai. Miaka 70. Mwathani kai. Hapo ndio unastua, kuna kakesi kako high court hujamaliza. Mashababili hujachukua title kwenda kuangalia. IDP wameingia. Sasa unakuta makesi inaanza ukiwa maka. Ukimaliza maneno mapema, uchukue title deed mapema, uende kotini mapema, umalizane na watu. Unaamuka ukiwa umezeeka. Is buyer, nataka tuanze leo kuuliza where am I supposed to be? Nitafanyaje nifike pale? How do I get there? Na swali number 4, what do I have to get there? Hapo ndio naangalia uko na miguu, uko na nguvu kidogo, uko na akili. Hello, hapo ndio nakuta uko na miaka 65 na ndio naenda kuona manager wa Absa Bank. Ndio naenda kuona manager wa Equity. Kumwambia nonyone karuni. Sasa unakuta sasa kama hiyo maswali ungejiuliza ukiwa na miaka 40 ungesaidika. Na kwa maana ninaogopa kanisani vijana na watu lika yetu hufurahia sana kulala. In fact, ukiwa so hard working, watu huona kama uko abnormal. Umeamka saa 9 unaenda marigiti. Sababu nakuuliza saa 9 usikiagi baridi? Mimi hiyo saa inaniumiza, inakuumiza. Sasa. Hello. Nani? Miaka ya kulala haijafika. In fact, hata inatangazagwa mtu akikufa ndiye analala. Fulani alilala. Musilale, gojeni mulale wakati wenu. Na nini na komide? Mutitie mukome wega. Sasa unakuta umeklala kabla hujalala. Waje tuje mazishi tukikona koechi kama utakuwa mbele yetu. Umekaa, amelala. Saa hii uko na miguu bwana, unalala nini? Kwa sababu, hebu niwaambie na mustuke. Mimi nimeogopa kuona kwamba sitarudi tena kijana. Nimeogopa. Kai. Baba jibu unaona wewe na kiharaki. There's no way. Kama niko na miaka 60. There's no way. Ile nguvu ya 40 itarudi. Ninasonga. Nikienda kaburini na biguni. That is so fearful. But it's real. Niuliza watu wa fellowship. Umewahi fikiria utakufaje? Mtu atakiwa sometime wakati akili imelegalega hivi ufikiria egaku atia.
Kwa mana kifo lazima itakuja. Umai fikiria vile utakuwa ukizeeka. Mimi sometimes nafikiria, alafu na share mke wangu ananiambia acha hiyo mawazo. Nimwambia nataka kubadilisha garage iwe bedroom. Kwa maana naona kama miaka ikija mambo ya kupanda stairs mistaki. Nataka mahali sitting room iko, kitchen iko karibu, kitanda iko karibu, nikaonywa kabla nikiolea kulidhio. Lakini it is real. Kama leo asubuhi nikitoka saa 10 nilirudi upstairs mara 4. Sasa nikiwa na miaka 70 tabia ni kuumiza mwili. Nikasahau kora, nikarudia. Nikasahau bagi, nikarudia. Nikakudua uso huku kumeharibika, kuna mafuta ameniwekea juu. Nikaenda kutafuta. Nikakumbuka kuna socks special alikuwa ameniwekea sitting room. Nikaenda kuitafuta socks. Kuna socks niliyokaa hapa hali. Sitaki ile ya chile, taka ile mpya niliyokaa. Sasa 1, 2, 3, 4. Hiyo mazoezi. Hapana, nikina inywe. Utaibade tuwae maundo. Na hii miaka ambao kuna, let me tell you friends. Siku moja kuna mtu alitoa Gigi Kariuki. Gigi Kariuki alikuwa amezoea sana kucheza taekwondo. Hata akiwa minister wa state. Alisema akiwa mzee sana alienda akarusha mguu ukaharibika. Alikuwa kwa radio sema yeye ni mtu wa taekwondo. Unajua Gigi alikuwa hiyo miaka yote hata alikuwa analetwa kwa akiwa hata minister wa state alikuwa analetwa kwa gazeti na nini. Akasema alifikiri he can try. Akaenda karuka. Miguu ikatokana jamaa alienda. Buzicheze, hata wewe mnaenda gym. Kuna wakati utaenda gym. Masikie, hii imeenda. Sasa nawaambieni hivi. Strategic thinking. Niko wapi? Kimiaka na nafasi. Amen. Natakiwa kuwa. Nimefika wapi? Bwana asifiwe sana. Dio kama, unajua kwa mama unipigia simu. Ako na watoto wane. Ako na miaka 43. Bishop niombe kwa niongeza kengine. Pako na muuliza. Hata kama imani iko. Situagalie. 42 uzae. Doctors are saying, if possible, maliza kuzaa, okay miaka 35. Wa mama, idio yeye mkazi yenu mifupa huko nyuma kila kanyoro. Kuna bahali mifupa haitaki hiyo kazi, inataka sasa irudi mzuri, alafu uanze kazi ya akili. Si kazi ya huku peke yake, pada juu kidogo. Uende kazi kama mama Kingori ukauze vitu huku. Sasa ni saa ya ka. Sasa uko na makadhate ulinionyesha. Miaka 32 ukanionyesha. 35 kalikuwa tu hapa. Miaka 40 uko huru hapa. Miaka 45 nyodo. Miaka 50 nyodo. Nyukiga. Niko wapi? Natakikana kuwa nimefika wapi? Amen. Nawezaje kufika pale? Ni nini niko nacho za kufika hapo? Where am I? Where am I supposed to be? How do I get there? What do I have to get there? Kama hutaamua. If you're not a decision maker, decision hufanya mtu ainukie, what we call strategic thinking. Na strategic thinking huamusha mtu. Utakapogudua, watakiwa kuwa already umejenga nyumba. Haya. Hello, praise God. Uko na miaka 60. Na ile nyumba uliingia uko na miaka 30. Ada radi lady, radi lady. Some people are funny. Unakaa nyumba ya mtu. Unasema hii nyumba ni nzuri sana. Hata mwenyewe tumezoeana hanisubui. Sasa, hiyo ti akili. Hiyo sio strategic thinking. Yaani landlord, mumekuwa marafiki hata kuulizi. Ndio umekaa nyumba yake miaka 30 mpaka uwezo wa
strategic thinking huna. Huyo hata nisikipo lipa miezi tano kuningojea. Ndio umekaa kwake ati usimukose. Habari yenu. Habari yenu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Make a decision. Make a decision. Tutaendelea another service. Imeisha sasa. Iyo kidogo nimehubiri inakutosha. Pokea hiyo na uamini. Pokea hiyo na ubadilike. Hallelujah. Amua uamuzi the more unakaribia utukufu. I don't expect dada kama huyu sadaka atoe 500. Ni kutoka giri. The way God has blessed you. Na wewe giri mbili. Na wewe tatu. Na wewe jina yake lote. You see, kuna mahali nimefika, the honor I give God. Sio hili nilikuwa nampa wakati niliokoka. I know the greatness of God. Kuna mahali nimefika, nikipiga magoti. Siombi kama mchezo. Nasikia nimefika miguuni mwa Baba. Badilika towards the glory. Amen. Badilika. Badilika. Katika ile hali tulisema Corinthian, there are things we have to put away. Katika social life, Baba Franco naita Mama Franco kama ukaa kuwa na tuotika. I have a decision. Kwa maana tukizeeka hivi, moja ataumiza mwingine. Na sasa sisi wazee, opa sana akataka kama uongeage kwako, opa pokee neema. Hiyo mke wako ambao ni pilipili, opa pokea neema. Totoke noge. Mwambie pilipili yangu. Uso tafajaje? Huu ndio utazeeka naye, ndio ikuraga. There are things to put away. Kai. Unakuta the way anakupa chakula for the last 20 years. Unashitwa kemuguruku. Niki. Nonginya saa moja, saa zingine, mpereke safari park. Mahali hakuna, saida hakuna watu wegi. Kuna watu wegi na muede pale inje kwa shade. Tafuta waita abaye na roho mzuri. Wata chakula iletwe na jia strategic thinking. Wakati wa boga ziingie wakati wake. Nyama ziingie wakati wake. Makuno wakati wake. Tomato wakati wake. Mwambie umeonaje hiyo chakula? Uone God reda. Kuna tabia we must put. Na una ubaya? Una ubaya? Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kama umeingia ndege mara tatu ine, kama Baba Jimmy sasa ameoa mke mpya, ingiza ndege, tutaenda America June. Tunaenda. Sasa unajua ametoka kidogo hacha ingia ndege, tutaingiza ndege, tupitishia wapi? Dubai. Tutaangalia. Alafu wewe ni mtakuacha huko stakaa sana, umpeleke tu aogelee, aende kwa miti, ndio akirudi stories zijae. Because even kama utataka mtu abadilike, sometime huyu mtu anahitaji exposure. Kabisa. Wewe mkae mahali tu, hata akijimwagia supu, hakuna shida. Ataenda kutubu na arekebishe. Bro, ameniangaliaje? Mubarikiwe sana. Make a decision. Na Mungu anagojea uamuzi. Kwa maana hataweza kufuru na wewe vizuri. Kwa maana hakuelewi without decision. Ana kuna kitu kadani yako hapendi, utaamua lini ndio Mungu akuelewe akutrust. Kuna mambo ambao Mungu hataki, utaamua lini ndio Mungu ajue surely this man is changed and God you flow with you. Make a decision. Change. God bless you. Let's start for prayer.